Tia. Eh? Tatama naishi huku ama ishi huku? Kerere, please peleka daycare. Ninaona wewe uko na pembe. Majusina tuza kuzikata. Simamisha hapo kiburi hapo hapo nje. That's none of my business, but nikikuangalia my number 44 ni Karo, so I think when number 45 sikujui, lakini unakaa msichana mpoa mwenye ana maneno. Niko na swali. Swali gani? Yani unataka kuniambia umezunguka huko kote kuja hapa uko na tutatam. Unajua tutam ni mwizi, jambazi sugu. Huwa ameiba. Kila mtoto anamjua mwizi. Yaani hai. Ana basi na ile yako.